kujenga katika huduma kwa kuboresha sekta ya afya. Tanzania has utilized the opportunity of rapid increase. Tanzania imeboresha fursa za kuongezeka kwa teknolojia ya mawasiliano, ikiwemo uanzishwaji wa mwingiliano wa mawasiliano ndani ya jamii kama mama, mfumo ambao unaunganisha wanawake wajawazito kupata huduma za dharura za usafiri kwenda kwenye huduma salama za afya. Naam, tuna